Young Africans leo na Namungo. Mm-hmm. Sasa mkasa ambao umewakuta Young Africans. Imekuwaje tena? Jemedari Saidi Kasumari. Naam. Nitakuja kukwambia, ngoja tumsikize kwanza mwalimu Cedric Kaze. Hapo usiku wao. Usiku wenu. Nyinyi msiye mkataa kuwafanyia Yanga Afrika mambo yenu yale. Ardhi ya kitume ile kwa. Maanake kuna mchezo mmoja zamani Jemedari. Ardhi ya kitume. Tulikuwa tunaambiwa Jemedari. Kuna kitu unaweza ukakikanyaga ukapotea hata unapokwenda. Hey, kabisa. Ndicho kilichowakuta Yanga tena kule viko vingi. Sio lazima ukaanze nyinyi. Sio lazima ukanyage. Ukileta ukorofi tunakupoteza vile vile. Unaona? Sasa jana mmeipoteza Yanga badala kwenda na Mungu kule nali Rwangwa wakaenda na Chingwea. Wao wanajikuta wako na Chingwea namna hiyo. Hapa wapi? Sasa ingekuwa nani? Ingekuwaje? Nani? Wakaambia mbona mmekuja na Chingwea? Nyinyi mnapigiaga na ngoo nini na Mungu kule Rwangwa? Ikabidi wageuse. Ikabidi wageuse bwana. Sasa sijui kama ndio mambo yameshaanza haya, maana kuna ujanja mwingi kule, kusini kule bwana. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Adelrage ameikosoa katiba ya Simba ili katika kuelekea uchaguzi utakaofanyika hivi karibuni. Kutokana na katiba iliyopo haimpi mamlaka mwenyekiti wa Simba bali mwekezaji zaidi. Sasa Simba walikamilisha kweli mchakato wa mabadiliko kwa mujibu wa katiba yao, katiba yao mpya? Sidhani kama Simba walikamilisha mchakato wa mabadiliko, kwa sababu mabadiliko hayaishii tu kwenye kupata katiba mpya. Katiba mpya waliokuwa nayo pamoja na mambo mengine ilikuwa inaruhusu sasa uwekezaji uende kufanyika ndani ya Simba, kwa maana ya Mohamed Dewji Mo ambaye alishinda tenda ile kuweza kuweka bilioni 20 ambazo zimekuwa zikizungumzwa, mara zimewekwa, mara hazijawekwa. Watu wanahoji kama zimewekwa, zimewekwa kwenye benki gani? Na vipi ukimsikiliza mtu kama Ismail Adelrage anazungumza kwamba Mohamed Dewji Mo anaipenda Simba na anaendelea kuisaidia. Wewe usiko unaviona zimewekwa bilioni 20 hazijawekwa? Hazijawekwa. Una uhakika? Sio, umeniuliza ninavyoona, manake natoa mtazamo. Okay. Kwamba kwa maelezo haya bilioni 20 hazijawekwa, kwa sababu unawezaje kusema Mohamed Dewji Mo yeye anaendelea kuisaidia Simba? Bilioni 20 zikiwekwa, Mohamed Dewji Mo haisaidii Simba. Hivi inakuwa ni kusaidia ama ni kuwekeza? Unanielewa sasa? Nataka kuelewa kati ya msaada na uwekezaji. Kama transformation imekamilika, haukupaswa kuwepo msaada. Ilipaswa kuwa investment ya pande zote mbili. Mohamed Dewji Mo bilioni 20 asilimia 49. Lakini kuna asilimia 51 ambazo ziko kwa wanachama. Kuna mwanachama yoyote umemsikia amenunua hisa pale Simba? Zimeuzwa, zimetangazwa? Hatujasikia. Leo hii wanasema kwamba bado Mohamed Dewji Mo anasaidia timu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinanifanya niamini transformation ya Simba haijakamilika, kwa sababu watu wanatakiwa wainvest sasa. Mo akiweka bilioni 20, wanachama wakanunua hisa kwenye asilimia 51 ambao wanamiliki. Baada ya pale, bodi ya wakurugenzi itakuwa inaandaa sasa mipango na budget, kwa sababu wana pesa yao investment ya kuendesha timu. So far hii pesa inaonekana haipo kwa pande zote mbili, upande wa mwekezaji wa asilimia 49 na upande wa wanachama wa asilimia 51. Ndio maana bado Mohamed Dewji Mo anaiboost hii timu. Lakini vipi, ni wakati sahihi wa haya aliyozungumza? Right. Kama kuna tokeza changamoto yoyote ile ya kikatiba, na yeye ni mwanachama wa Simba, anaweza kaiaddress wakati wowote. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanawaza uchaguzi ambao uko mbele, na yeye anaeleza kwamba katiba ya Simba haimpi mamlaka, haimpi authority mwenyekiti wa klabu, kwa sababu wao kimsingi ndio wanamiliki asilimia 51. Na kwenye bodi ya wakurugenzi, mwenye hisa asilimia 49 ambaye ndio mwekezaji ndio anamtoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. So kwenye hili ambalo anazungumza Ismail Adelrage, yani he makes sense kwamba inakuwaje asilimia 51 haimtoi mwenyekiti. Lakini hii issue sio ngeni, wakati Simba wanafanya mabadiliko ya hii katiba. We told them, tuliwaambia sana, lakini wenye Simba wanachama ndio wamiliki wa klabu. Kama Ismail Adelrage anadhani katiba yao ina mapungufu, warudi kwenye mkutano mkuu wakayajenge.
Thank you.